Tunakumbuka vizuri sana tunanena kuhusu our topic ile tulikuwa nayo last time, I think on Thursday. Yes, on Thursday and Friday. On Friday tulikuwa tunazungumzia kuhusu kazi ya Kristo ile aliyokuja kuifanya hapa ulimwenguni. Kazi Kristo alikuja ni kwa sababu ya one mission, na tuliweza kuangalia, tukaangalia tu mambo fulani pale, na tukaona ya kwamba katika hiyo nafasi yake ya kukuja katika ulimwengu tulio ndani yake, alikuja ni kwa sababu ya jambo moja, na ile jambo ni kwa sababu ya kufia ulimwengu wote, ndio aweze kutoa wanadamu katika dhambi. Alikuja ndiye aweze kutufia mimi na wewe, na ndio tuweze kutoka katika hali ya utumwa wa dhambi, kwa sababu ulimwengu ulikuwa umejaa dhambi. Ulimwengu ulikuwa umefungwa na dhambi. Dhambi ilikuwa imefunga ulimwengu wote mzima. Kwa hivyo Yesu akaja ndio aweze kututoa katika ile laana ya dhambi, ndio sisi wote tuweze kupokea neema na kibali chake. So kwa asubuhi ya leo ninamtukuza Baba wetu, Mungu wetu Kristo Yesu, kwa uwezo wote na kwa mamlaka yote yale ametukirimia mimi na wewe, ndio tuweze kuandamana na kutiana nguvu na kufunguana na kujulishana mmoja kwa mwingine mapenzi ya Bwana na kazi yake, na tumaini lililokuwa ndani yake wakati alipokuwa anaumba ulimwengu. Na kila mmoja wao, Kristo pamoja na Mungu pamoja na Roho, kila mtu alikuwa katika nafasi yake na katika kazi yake ile alikuwa anayoifanya, ndio sisi wote tuweze kupokea hiyo neema. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana wetu Yesu Kristo sana asubuhi ya leo kwa kuweza kutuingiza katika mapenzi yake na katika uwezo wote na katika mamlaka yote na katika pendo lake yeye mwenyewe lililo na uwezo wote na nguvu za kutufanya sisi wote tuweze kutambua na kuelewa nguvu zilizo ndani yake. So ninashukuru Bwana sana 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 sana, Baba wetu aliye mbinguni, kwa sababu ya kutupenda. Ametupenda na upendo wa ajabu. Ametupenda na anatupenda kila wakati, na ataendelea tu na kutupenda kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yake. Tuombe pamoja mimi na wewe, na ndio tuweze kuingia katika hiyo nafasi nyingine. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuinua na tunakutukuza. Wewe umejaa nguvu na uwezo na mamlaka yote, Bwana Jehova Jireh, katika uwezo wako. Nasema Bwana Jehova Jireh, wastahili sifa na utukufu. Unatupenda Bwana Jehova Jireh na upendo wa ajabu. Umetufanya kuwa chombo cha kutumika katika nafasi yako Mfalme. Umetufanya kuwa watu wako Bwana, na katika haki yako Mfalme tumetambua mapenzi yako mtakatifu ni mapenzi ya ajabu kwa wote wale wanaoyatambua. Asante Mungu wetu na Baba wetu, ni kwa sababu nguvu zako na uwezo wako Bwana Jehova Jireh na mamlaka yako imetenda kazi ndani yetu, mioyoni mwetu, katika akili zetu Bwana. Tumepokea uwezo wote na nguvu zote Bwana Jehova Jireh, zile wewe Bwana Mfalme wetu Kristo Yesu umetukirimia. Asubuhi ya leo Bwana Jehova Jireh, ninatukuza ni kwa sababu ya watu wale wote tulio nao ndani ya wedani. Tukiendelea Bwana Jehova Jireh kukaribishana na kuitana mmoja kwa mwingine, na ndio Bwana Jehova Jireh Mfalme tukaweza kubarikiwa na neno lako, wakati huu Roho wako Mtakatifu anaendelea Bwana Jehova Jireh na kutunenea. Unatunenea Bwana Jehova Jireh kwa sababu ya upendo. Unatunenea kwa sababu Bwana Jehova Jireh umetufanya kuwa shirika moja sisi wote, na ndio sisi wote tuweze kupokea kibali chako. Kile Bwana Jehova Jireh hakingewezekana kupokea, yani hakuna mtu angeweza kukipokea wakati wowote ule Bwana Jehova Jireh tulikuwa nje ya kutambua
kile kiliweza kufanya wewe uweze kuja ulimwenguni. Lakini wakati tulipotambua, tumeona Bwana Jehova Jire, kazi yako ni rahisi na kazi yako ni jema na kazi yako imejaa Bwana Jehova Jire, imejaa amani wakati wowote mwanadamu atakapoipokea kulingana na vile Bwana wewe upendavyo. Pokea sifa Bwana, neno lako li mbele yetu na neno lako Bwana Jehova Jire linazungumzia mioyo yetu. Ninaombea kila moyo wa mwanadamu ama kila moyo wa kila mtu, mfalme wa ajabu mahali hapa, tuweze Bwana mfalme wa ajabu kuipokea lile neno na liweze kuwa msaada katika maisha yetu, liweze kuwa msaada katika mioyo yetu, liweze kuwa msaada Bwana Jehova Jire wa kufungua na kuokoa familia zetu mahali popote walipo. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuinua ni kwa sababu kazi yako Bwana wakati wote tunapoifanya inatuletea amani mioyoni, inatuletea uwezo, inatuletea nguvu, inatuletea Bwana Jehova Jire upendo na umoja. Inafanya tuweze kuwa in one fellowship, in one accord wakati wowote Bwana Jehova Jire tunaponena. Pokea sifa Baba wetu mtakatifu mwenye nguvu. Uwezo wako Bwana Jehova Jire ni wa utukufu kwa utukufu. Asante Mungu wetu, tukienda kusikia hili neno liko mbele yetu, twakuomba Bwana Jehova Jire mioyo yetu ikaweze kupokea kulingana na vile upendavyo. Na ninaomba roho wowote, nguvu zote zinazotatanikia mioyo yetu sikaweze kuondoka katika maisha yetu, na ina nguvu wala uwezo ya kuzuilia neno lako Bwana Jehova Jire liweze kuwa msaada kwetu sisi wote katika jina lako Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana. Asante ni kwa sababu ya wakati huu Bwana wetu tunaenda kuzungumza mimi na watu hawa Bwana, na kubarikiwa pamoja Bwana mfalme na uwezo wako. Maana ya kuingia mahali hapa Bwana ni kila mmoja wetu aweze kuwa na amani na tuweze kutiana nguvu na tuweze kuongozana moja kwa mwingine katika nafasi hii mtakatifu, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Katika kitabu ya Matthew, katika kitabu ya Matthew 9, Matthew 9, katika kitabu ya Matthew 9:35, jambo la kwanza nataka kuzungumza kidogo kuhusu mstari alafu tuweze kuingia katika mstari mwingine. Katika kitabu hii ya Matthew 9:35, Biblia inasema hivi: At Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every diseases among the people. Number 36. But when he saw the multitude, he was moved with compassion on them, because they fainted and were scattered abroad as sheep having no shepherd. Number 37. Then said unto his disciples, the harvest truly is precious, but the laborer are few. Number 38. Pray therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers unto his harvest. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana asubuhi ya leo kwa sababu ya hiyo mistari tunayoisoma. Huu mstari tunaousoma tumeona ya kwamba kuna lengo ilimfanya Kristo Yesu aweze kuingia katika ulimwengu. Watu wengi hawajui maana ya Kristo Yesu kuingia katika ulimwengu. Hata hawatambui kwa nini alikufa msalabani. Tena hawatambui kwa nini Kristo aliweza kufa. Hata hawajui ni nini kilio mfufua katika msalaba. Watu wengi hawatambui, watu wengi hawana shughuli na jambo lolote lile, na ninaelewa na ninajua ya kwamba tunapeleka watoto wetu mashuleni ndio waweze kutambua, ndio waweze kusoma, kutambua kila kitu kulingana na vile kinavyohitajika. Waweze kuwa na hekima
waweze kuwa na mamlaka, hekima ya kuwaongoza katika mambo yote wanayoifanya katika ulimwengu, na kuwa na knowledge ya mambo yale wanayofaa kuyafanya katika ulimwengu tulio ndani yake. Lakini watu wa Mungu, ninaangalia mambo mengine, ninaona yenyewe katika maisha yetu inakuwa ya kawaida. Watu wanachukulia kifo ya Yesu Kristo ni ya kawaida. Watu wanachukulia kifo ya Yesu Kristo haina maana. Watu wanachukulia kifo ya Yesu Kristo alikufa tu kwa sababu alipenda ama alifurahia kufa. Yesu hakufurahia kufa, hapana. Yesu hakupenda kufa, ukweli. Lakini wakati alipotazama mwanadamu katika ulimwengu, aliona ni vyema aweze kufa ni kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo mimi na wewe ndio tulisababisha, si vitu vyote vilivyo ulimwenguni, ni mimi na wewe. Mimi na wewe ndio tulisababisha Kristo Yesu akose amani ulimwenguni mpaka akafa, akaingia katika nafasi ya kifo ndio aweze kutufia sisi wote. Na ukweli ni kwamba Kristo alitufia, na hiyo ndio ilikuwa mishoni yake katika ulimwengu tulio ndani yake. Kama hakungekuwa na kifo na dhambi, Kristo Yesu hangekufa. Kristo hangekufa kifo ya msalaba. Alikufa kwa sababu watu wameshakuwa wenye dhambi, na ile dhambi ikawa ni dhambi ilikuwa inampeleka mwanadamu aliyekuwa ameumbwa kwa mfano wa Mungu katika jehanamu. Kabla ya mambo yote, watu walio ulimwenguni, kwa sababu ya kutotambua na kuelewa kwa maana ya kifo cha Yesu, waliweza, yani wanalichukulia lile jambo ni la kawaida tu. Kwa hivyo watu yani hawaoni haja ya kugeuka na hata kuokoka. Hawana haja. Wanaona kabisa mambo yote iko sawa kwa maisha wanayoishi katika ulimwengu walio ndani yake. Lakini nikitazama na mtazamo wa neno, maisha iliyo ulimwenguni siyo ya kawaida. Maisha iliyo ulimwenguni imejaa dhambi. Ulimwengu umefungwa na ukafunikwa na dhambi. Na hivyo ndivyo maandiko inasema. Hakuna sehemu haina dhambi ulimwenguni. Kila mahali kuna dhambi. Na ndio maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ya ulimwengu umejaa dhambi, mwanadamu aliyezaliwa ulimwenguni naye akafanyika kuwa mwenye dhambi automatically. Sio ile dhambi mwanadamu aliyoifanya, lakini kwa sababu ulimwengu umejaa dhambi, mwanadamu aliingia katika dhambi automatically, na akasababishika kuwa mtenda dhambi, sababu hakukuwa na kitu jema chochote kiliokuwa ulimwenguni. Sababu mfalme wa utawala wa dhambi alikuwa anautawalia ulimwengu katika dhambi. Sasa hivi asubuhi ya leo nataka tuweze kutambua na kuelewa Kristo ndio anje ni aweze kubadilisha maisha ya mwanadamu anayeishi katika ulimwengu umejaa dhambi. Na wakati ule nilikuwa ninaotazama neno, hata kama wakati Yesu alipokuja kulikuwa watu walikuwako, yani kulingana
na vile tunavyosoma, kulingana na vile hata sasa tutakavyosoma. Ulimwengu ulikuwa umejaa watu, na Yesu akaja ulimwenguni umejaa watu, na wale watu walikuwa wamejaa ulimwenguni walikuwa wamefungwa na dhambi. Naye Yesu kabla aje kulitumwa mtu mmoja anayeitwa John the Baptist, aje katika ulimwengu tulio ndani yake, aweze kutangaza juu ya atakaye kuja ni kwa ajili ya dhambi ile iliyokuwa ulimwenguni. Na ningeomba badala ya kuongea tu, tuweze kufungua pamoja nawe katika kitabu ya Mark 1. Tuone yule alitumwa, tuone alitumwa kwa nini na aliambiwa aambie watu wafanye nini. Kwa sababu Mwokozi Emmanuel, Mungu pamoja na watu wa Mungu, wale walikuwa wamejaa wamefungwa na laana ya dhambi. Tuone alikuwa ametumwa aje afanye nini. Wacha tuangalie pamoja. Mark 1 from 1. Mark 1:1 kuendelea hadi tutafika. At the beginning of the gospel, the beginning of the gospel. The beginning of the gospel. The beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God. Ate mwanzo wa injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Mwanzo wa injili wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Number 2. As it is written in the prophets, behold, I send my messenger before thy face, which shall prepare thy way before thee. Ati inatuambia kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Kwa hivyo Kristo alikuwa amenenwa mpaka Old Testament. Imeandikwa anje, tazama na mtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakaye itengeneza njia yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kabla Yesu hajakuja katika ulimwengu, ulimwengu haukuwa na njia. Mwanadamu hakuwa na njia ya kutambua wala kumjua Mungu, ya kunena mausia ama moyo wa Mungu. Mwanadamu alikuwa tu kama mtu amefungwa, kama mtu aelewi, hajui kitu, kama mtu asio na macho. Mpaka wakati ule John the Baptist alitumwa aweze kutangaza kumhusu yeye atakaye kuja nyuma, na alikuwa ameandikiwa katika kitabu ya Old Testament. Why? Sababu kitabu ya New Testament hakikuwa kimeandikwa. Kitabu ya New Testament hakikuwa kimeandikwa kwa sababu kitabu ya New Testament kiliandikwa wakati ule Kristo alipokuja katika ulimwengu. Haleluya. Wakati Kristo alipokuja katika ulimwengu, hapo ndipo neno katika kitabu ya New Testament iliandikwa. Kwa hivyo hata wale waandishi kama hivi sasa wanaandika New Testament from Matthew, Mark, Luke and John, kuendelea akina epistles, walitumia Old Testament. So inaonekana ndani ya Old Testament ilinena, spoke about Christ, was written about Christ. Mpaka wa leo Old Testament imeandikwa kumhusu Kristo. Na ndio hata wakati huu
tunasoma katika kitabu ya Mark 1. Tunatumwa katika Old Testament tuweze kutambulisha neno lolote tunalolisoma na tunalolifundisha ya kutoka katika kitabu ya Old Testament. Kwa hivyo mambo ya Kristo iliandikwa, ilikuwa imeandikwa, ilikuwa imepeanwa na manabii katika kitabu ya Old Testament. Na watu wengi hawatambui mambo hayo. Ndani ya Old Testament, watu wakichunguza wanaona hadithi za manabii, mababa wetu wa zamani, akina Daudi, akina Abrahamu, akina Manoa, akina Samueli, akina yani manabii wote. Haleluya. Akina Adam, wote wale walio wameandikwa. Watu wanatazama, wanawaona hao, lakini hawajui watu hao wote waliandika kuhusu mwana wa Mungu, vile atakavyokuja katika ulimwengu. Ulimwengu umejaa dhambi, na aweze kuwaokoa watu katika ulimwengu ule, awatoe katika kifo. Biblia inasemaje? The voice of one crying in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, make his path straight. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Huyo ni yule mtu aliyetumwa, anaitwa John the Baptist. Yeye ndiye aliyotangulia kabla ya Yesu Kristo. Na mission ya John the Baptist ilikuwa moja. Haleluya. Mission ya John the Baptist ilikuwa moja: kutayarisha watu ni kwa ajili ya Christ Jesus. Alikuwa wa kutayarisha watu mioyo yao kwa ajili ya Kristo. Hiyo ilikuwa kazi ya John the Baptist. Sababu kwa nini nimesema hakuwa na mission nyingine? Sababu wakati ule Kristo alipokuja katika ulimwengu, wakati alipofika ulimwenguni, hapo John hakukaa sana. Alienda na akakatwa kichwa, akafa. Yesu akachukulia nafasi yake, ile John the Baptist alikuwa amenena juu yake kutokana na andiko katika Old Testament. Bwana asifiwe. Naomba wakati wowote tunapofungua katika Old Testament tuweze kutambua na kujua ya kwamba hamna kitu kingine mnafaa kuyaona ama kuyapata ama kuyazungumzia ama kuyatafuta ndani ya Old Testament isipokuwa tu the work of Christ. Kazi ya Kristo ndio imeandikwa katika kitabu ya Old Testament. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. John the Baptist kuyanenea watu wakati huo Kristo Yesu alikuwa hajakuja. Wakati huo wa Old Testament, watu wale walikuwa wametoka katika nyakati hizo. Yesu akaja akawakuta, na inasema John did baptize in the wilderness and preached the baptism of repentance for the remission of sins. Sio ati neno la Bwana alikuwa linafundishwa wakati huo. Tunaona na tunaangalia katika Old Testament kulikuwa na manabii wengi sana, na wale manabii walikuwa wananena moyo wa Mungu, mausia ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Na wakati walipokuwa wakinena, walikuwa wananena kuhusu
yale yatakayoendelea baada ya. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaonyeshana hata kama wao hawakutambua na hawakuona. Haleluya. Na hawakumpokea, walizungumza mabadiliko yatakao patikana baada ya huo muda utakao kuja. Haleluya. Kwa sababu hata John the Baptist alinena juu ya mtu hamjui, hamtambui. Alinena kumhusu, akanena kuhusu kazi atakayoifanya, lakini yeye haikumtendekea. Alikufa kabla hiyo kazi haijamtendekea, hiyo kazi Yesu Kristo aliyoifanya. Bwana asifiwe. Akaambia watu ya kwamba John the Baptist, Yohana alitokea akibatiza nyikani. Kubatiza huku tukifuata vizuri ni kuhubiri. Ni kuhubiri tukifafanua vizuri. Lakini kwa sababu ya the one ubatizo, watu wanautambua baptism kulingana na lugha yetu ya Kiingereza. Tunaitambua kuhusu ubatizo wa maji. Enyewe John, Biblia inasema ya kwamba alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletao ondoleo la dhambi. Alinena haya kwa sababu ulimwengu ulikuwa umejaa dhambi. Paka yeye mwenyewe alikuwa mwenye dhambi. Aliyazungumzia hayo yote kutokana na dhambi, akitayarisha njia ya atakaye kuja nyuma, na ndiye mwana wa Mungu Kristo Yesu. John the Baptist ndiye alikuwa amewekwa katika huo mwanya aweze kujulisha watu kuna njia ingine mpya ya ondoleo la dhambi, sio tu katika ubatizo wa maji na kutoa wanakondoo, kutubu na kufanya kazi kubwa na ngumu ya kujaribu kujitengenezea sifa na kujitengenezea wema na kukaa katika nafasi ya kutubu kila wakati. John akawaambia kunaye atakuja na ataweza, wakati atakapokuja atafanya dhabihu moja ya kufanya mwanadamu aweze kuondokewa na dhambi zake. Kwa sababu hata yeye mwenyewe John the Baptist, kazi yote ile alifanya pale katika nyikani na Jordan River kubatiza watu, hakuokoa watu, hakuwaokoa. Yeye anasimama katika nafasi ya sheria, na sheria kulingana na neno tumeisoma, hakuna mahali sheria imemfungua mwanadamu. Kazi ya sheria ilikuwa kufunika dhambi. Kazi ya John the Baptist ilikuwa kufunika dhambi. Lakini kazi ya yule aliyenena juu yake Christ Jesus mwana wa Mungu ilikuwa ya kuondoa. Kazi ya Yesu ilikuwa ya kuondoa dhambi zote za ulimwengu. Lakini kazi ya John the Baptist ilikuwa ya kufunika hiyo dhambi. Ikifunikwa, baada ya dakika kidogo inafunuka, sababu mwanadamu amefanya dhambi tena. Inafunuka, hata ile ya jana inakumbukwa. Na ndio unaona wakati wote mwanadamu anaenda kutubu, anatubu vitu nyingi sana. Kubukubu ya yale alitenda jana, kubukubu ya yale dhambi, na ile dhambi, kwa sababu si wema unalianga ndani ya mioyo ya watu.
Kila mwanadamu anayekikumbuka sana na kinamtangulia ni dhambi. Dhambi ndio inatangulia mwanadamu ndani ya moyo, sababu dhambi inaleta hukumu. Kwa hivyo wakati wowote mwanadamu anasikia akiwa na hukumu, anataka tu kulia, anataka tu kutumbu. Na ndio unaona watu wakienda makanisani wakati wamepewa nafasi ya kuomba, wengine wanalia, kugalagala, kutapika, kutoa makamasi, kulia na uchungu, sababu ndani ya mioyo yao imejaa dhambi. Na dhambi, hukumu hiyo ni chungu, ni chungu. Mtu wa Mungu ni chungu, na hakuna mtu apendaye kukaa na uchungu. Hakuna mtu apendaye kukaa na dhambi. Hakuna mtu apendaye kufanya kinyume na yale anajua ni mazuri. Kwa hivyo ikiwa hukumu, yule mwanadamu anateseka, moyo wake hauna amani, moyo wake haufurahi, moyo wake unasikia, yani anasikia hana yani hata tumaini anakuta kama limeondoka, kwa sababu dhambi inaleta kifo katika maisha ya mwanadamu. Na wakati ule Mungu alitazama yale yote aliyetumana na Musa, ile sheria haikufanya mwanadamu awe na amani hata kidogo. Haikufungua mwanadamu katika dhambi zake. Haikufanya mwanadamu aweze kuokolewa. Haikutengeneza, yani ile sheria na Musa pamoja na kina Adam and Eve hawakutengeneza njia ya mwanadamu iwe sahihi. Hawakutengeneza nafasi ya Mungu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ikawa hata kama wameshika sheria vyema, sheria ile ilijaza kifo ndani ya moyo wao. Haikuondoa kikamilifu shinda ile iliyokuwa ndani ya mioyo yao. Ikawa matatizo yaendelea kujiongezea, kumbukumbu za mambo machafu, kumbukumbu za dhambi, kilio, huzuni, uoga sikajaa, daikuwa imejaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Mpaka wa leo watu wale hawajatambua kazi ya Kristo Yesu na kifo chake, kwa nini alipokufa. Wamejaa hizo vitu zote nimeyataja ndani ya mioyo yao. Hawana amani, hawana utulivu, wamejaa uoga, hukumu ndani ya mioyo yao. Wasikia saa yote kulia, wasikia wanateseka ndani ya mioyo yao. Hata wakifanya mema, hakukosi mambo yale yanaowatatiza katika mioyo yao. Bwana asifiwe. Hukumu ni baya kuliko ugonjwa wa kansa. Hukumu ni baya kuliko ugonjwa wa kansa. Hukumu ni chungu kuliko ugonjwa wowote katika mwili wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Ikawa John the Baptist ametumwa ndio aweze kutangazia watu vyema na vizuri ya kwamba hata kama tuko chini ya sheria, kuna jambo lingine jipya litakaoonekana katika ulimwengu. Akasema, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletao ondoleo la dhambi. Kwa hivyo watu walikuwa wamejaa dhambi, watu walikuwa wamefunikwa na dhambi, watu walikuwa wanakaa ndani ya dhambi, lakini hawakujua ya kwamba lile dhambi wanaweza iondoa, wala hawajui vile waweza kujifungua nayo. But John alitumwa aweze kuja ulimwenguni, atayarishe watu, awaambie ya kwamba kunaye atakaye kuja katika ulimwengu huu, na haya mateso yote inayotesa nyinyi, hii hukumu imejaa ndani ya mioyo yenu, hii dhambi inamtatiza usiku na mchana, kunaye mmoja atakaye kuja kuyaondoa
kabla sijasoma, wacha tuendelee na mstari wa 5. Kabla sijasoma ule mstari, ningetaka tena tuweze kusoma. Neno linasema ya kwamba katika mstari wa 5 hapo Mark 1:5, and there went out unto him all the land of Judea and they of Jerusalem, and were all baptized of him in the river of Jordan, confessing their sins. Bwana asifiwe. Neno linatuambia kwamba Kiswahili, wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Bwana asifiwe. Wakati huu wa John the Baptist kulikuwa na nafasi ya kutubu dhambi. Wakati walipofika kwa John the Baptist, watu wote wa Uyahudi, Yerusalemu, kila mahali walikutana katika nyika na kwenda kwa John the Baptist na kubatizwa, kutubu dhambi zao na kubatizwa. Lakini mtu wa Mungu, kuna jambo moja ningetaka uweze kutambua. Ubatizo huu wa John the Baptist, haleluya, ulikuwa hauondoi dhambi ya mwanadamu. Dhambi yote mwanadamu anakuwa huru. Na uelewe na njia hii moja. Tutaona mstari, hata kama John the Baptist alikuwa anawabatiza na wanaziungama dhambi zao kwake, yeye hakuwa na uwezo wowote wa kuwafungua waweze kuwa huru. Sababu ni ya kwamba alikuwa chini ya sheria ile ilikuwa imepeanwa na mkono wa Musa, wa malaika ikapeanwa kwa Musa. Kwa hivyo ile sheria haikuwa na nguvu yoyote ile ya kumuokoa mwanadamu kutokana na dhambi yake yote aweze kuitwa mkamilifu. Mwanadamu hakukamilishwa na kuungama dhambi zake kwa John the Baptist, na hakufanywa mkamilifu kwa ubatizo wa John the Baptist. Kwa hivyo hata kama walikuwa wanaziungama dhambi zao na kubatizwa, dhambi zao zilikuwa tu zinawafuata. Acha niseme hivyo kwa sababu ni ukweli. Sababu hata wakinena saa hiyo, kesho watakuja kwa John the Baptist tena kuungama dhambi zao tena. Sababu dhambi za wakati wa John the Baptist zilikuwa zinafunikwa. Zilikuwa tu zinafunikwa, hazikuwa zinaondolewa. Sababu yule alikuwa anafaa kuyaondoa hiyo dhambi hakuwa amekuja. Ilikuwa katika nafasi ya kutayarishwa kwa yule atakaye kuja kusiondoa, ndio mwanadamu aweze kukamilika. Number 6. And John was clothed with camel's hair, and with a girdle of skin about his loin. And he said, and he did eat locust and wild honey. Number 7. And preached, saying, alihubiri akisemaje? Wacha tusikie. And preached, saying, there cometh one mightier. Yes. Yeye alinena juu ya mtu atakaye kuja, mkubwa, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, Mungu wa miungu yote kumliko. Akasema, and preached, saying, there cometh one mightier than I after me, the ratchet of whose shoes I am not worthy to stoop down
and lose. Akahubiri akisema, yuanja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza kidamu ya viatu vyake. John the Baptist aliongea moyo wake vikulingana na vile neno katika Old Testament lilikuwa limeandikwa. Kwa hivyo John aliongea akasema, kunaye atakuja nyuma yangu mkubwa kuniliko. Kwa hivyo tukiangalia tunaona John yeye alibatiza watu na watu wakaja kwake kuungama dhambi zao kwake. Kwa hivyo yule atakaye kuja nyuma atakama atafanya jambo kubwa na lenye nguvu na uwezo kuliko la John the Baptist. Sababu yeye mwenye nguvu, yeye ni mkubwa kumliko. Akaonyeshana yeye atakaye kuja atakuwa na uwezo mwingi. Yale ninayo yafanya yeye atafanya double. Mpaka akasema ya kwamba yeye hafai hata kufungua kamba za viatu zake. Sababu ni mtu wa kuheshimika, ni mtu mkubwa, ni mtu wa maana, ni mtu aliye na hekima kubwa. John akiongea. Na sisi tuamini yale yameandikwa katika neno, ndio tuweze kuiamini hayo, ndio ya tuweze kuandamana na sauti iliyotoka ndani ya mtumishi wa Bwana anayeitwa John the Baptist. Watu wale hawajatambua hii kazi ya John the Baptist, waweza kujua ya kwamba hawajamjua Kristo, hawajamtambua Kristo vyema. Sababu John the Baptist yeye ndiye alionyeshana yeye yule atakaye kuja nyuma kazi yake ni gani, na kwa nini atakayefanya kazi ile atakuja kuifanya ulimwenguni. Akasemaje? Number 8. I indeed have baptized you with water. Huyu ni John. I indeed have baptized you with water, but he shall baptize you with the Holy Ghost. John akajitambulisha akasema, mimi nambatiza tu kwa maji ya kisima ya mto wa Yordani, lakini yeye atakaye kuja nyuma yangu, huyo ninasema ni mkubwa kuniliko, atambatiza kwa Roho Mtakatifu. John ametofautisha kazi yake na kazi atakaye kuja. Yani ameileta, akaleta kazi ya huyu ni ya juu sana. Hata kama watu hawaelewi wengi Roho Mtakatifu ni nini na anafanya kazi namna gani. Kazi ya John the Baptist na kazi ya Christ ilikuwa tofauti. Kazi ya John the Baptist ilikuwa kazi ya matendo, kitu kinaoonekana, kinaguzika na kinasikika vyema. Lakini kazi ya Kristo Yesu haina matendo. Kazi yake ni kuamini yale atakuja kufanya. Yeye atambatiza si kwa maji, lakini kwa Roho Mtakatifu. Roho ni roho, haonekani, hajulikani, atembeavyo, atendavyo, ndio aweze kuhakikisha mambo yote kwa mwanadamu aweze kuwa mkamilifu. Na ndio unaona siku ya leo, kwa sababu watu hawatambui Roho ama Holy Ghost, wanapenda kukaa katika nafasi ya matendo ya sheria, mambo inaoonekana, mambo inaoguzika, mambo inaoeleweka.
kwa kuguzwa na kwa kuona. Hayo yote yalikuwa ya John the Baptist, lakini haikuwa ya Christ. Biblia inatuambia ya kwamba Kristo alikuja na imani. Alileta imani na kweli ulimwenguni. Na imani ni kitu hakiguziki, hakionekani. Ni mtu aamini kile kimenenwa. Na ndio tumeandikiwa neno, ndio tuwe tunalisoma, tunaliamini vile lilivyo. Hiyo ndio kazi ya Kristo. Hiyo ndio kazi ya Kristo. Hatujaandikiwa neno tuweze kulitenda kulingana na vile tunavyofikiria wala kulingana na mawazo yetu. Neno tumeandikiwa ndio tuweze kuliamini. Tukiamini neno tutaona matendo makuu ya Kristo Yesu. Tukiliamini neno tutaponywa magonjwa yale yaonekani, hayaponyeki. Daktari wako na limitation, but Christ through faith haina limitation. Faith of Christ haina limitation. Wakati inapoingia ndani yetu katika kweli na haki, inatenda kazi yote. Ina bulldoze everything. Inaondoa chochote ya kifai. Hiyo imani iliyo ndani ya Kristo inawafungua watu macho, inawafufua, inawaokoa kutokana na dhambi zao pasipo kujua vile hiyo dhambi imechukuliwa. Kwa hivyo kuamini kazi ya Kristo, hamna kitu chochote inaitwa works. Works inafanyika kwa sheria ya Moses. Bwana asifiwe. Nayo tunaona ya kwamba kazi yote walioifanya hawakufunguliwa. Ilingojeshwa Christ aje alete mbinu ya kufunguliwa, ndio watu wote katika ulimwengu waweze kufunguliwa. Nikirudia hiyo mstari wa 8 ndio niingia wa 9, ule ninaopenda ninaoendelea na kusoma. Nitakuonyesha ule ninaopenda ulifanya niweze kutambua mambo mengi. At the Holy Ghost, mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kuyatimizwa batizwa kwa Roho Mtakatifu. Wacha tusome mstari wa 9. And it came to pass in these days that Jesus came from Nazareth of Galilee and was baptized of John in the Jordan. Ate ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti na Galilaya, akabatizwa na Yohana Mbatizaji. Mtu yeyote yule alikuwa anayekuja kwa Yohana ni lazima angebatizwa naye. Kwa hivyo Yesu Kristo wakati alipokuja kwa Yohana, Yohana alimbatiza. Hata kama alikuwa mkubwa kumliko, alimbatiza. And straight away coming up out of the water. Tofauti, wacha nikuonyeshe. Mwanadamu yeyote aliyokuwa anayebatizwa na John the Baptist, hakuna saini yoyote ilipatikana juu ya mtu yeyote yule wa ulimwengu alibatizwa na John the Baptist. Na ndio kujulikane Christ is the mightiest kwa John the Baptist ama in the universe. Biblia inatuambiaje? Watatusome. And straight away coming up out of the water.
he saw the heavens opened and the Spirit like a dove descending upon him. Wale wengine wote waliobatizwa na John the Baptist, hakukuonekana mfano wowote ama saini yoyote ya kusema kitu. Biguni hakukufunguka na hakuna mfano wa kitu chochote ikilikuja ate ndio kiweze kupaa juu ya watu. Kazi yao ilikuwa tu kubatizwa na kutubu mbele ya John na kwenda. Lakini wakati huyu alipokuja, na John alikuwa amesema huyu ndiye mightier kumuliko, na ndio kuwezekana na kueleweke na kujulikana ya kwamba kweli he is the mightier than everything in the universe. Bingu lilifunguka, biguni kulifunguka. Bingu wakati lilifunguka, kukaonekana kitu mfano wa dove ikishuka, ikiwa inakuja juu ya Christ na ikapaa juu yake. Hapo ndipo hata John the Baptist akatambua na akaelewa huyu ndiye Mungu alikuwa ananena juu yake. Huyu ndiye amefika, amekuja. Hallelujah. Timara alipopanda kutoka majini, huyu ni Christ, wakati alibatizwa. Sasa kutokea vile tunawekangwa halafu tunaamushwa. Wakati tu Yesu aliwekwa na kuamushwa, Biblia inatuambia kwamba kutoka majini akaona mbingu zinapasuka na roho kama hua akishuka juu yake. 11, and there came a voice from heaven saying, Thou art my beloved Son, in whom I am well pleased. Kukawa na sauti imetoka katika wingu ikasema, na sauti ikatoka biguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Haleluya. Nimependezwa nawe. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wakati ule Yesu alibatizwa, tumeona tofauti ya watu wote wale walibatizwa na tofauti ya Kristo na wao. Jambo la kwanza, biguni kulifunguka. Namba 2, mfano wa dove ikaonekana ikitoka biguni na kushuka juu ya mwana wa Mungu Christ Jesus, ikapaa juu yake. Namba 3, kukawa na sauti ilisikika kutoka biguni ikisema ya kwamba ndiye mwanangu ninayempenda. Ndiye mwanangu ninayempenda sana. Hawa wengine haikunenwa kitu kama hiyo, lakini kwa yeye mambo matatu yalifanyika. Kwa yeye Kristo, kwa yeye mwana wa Mungu. Ndio uweze kuelewa na kutambua ya kwamba kuna mambo ya kitofauti sana Yesu alikuja kufanya ulimwenguni, na mambo hayo ni ya umuhimu sana kuliko yote yale yalikuwamo mbeleni. Yeye huyu Christ ni tofauti sana na mtu yeyote yule aliye katika ulimwengu, mpaka ni tofauti na yule alimbatiza. Alimnena
na akasema yeye ndiye mightier than himself. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunapozungumza kuhusu Christ, tutasame Christ na jicho lisilofanana na vile tunaoutazama ulimwengu tulio ndani yake. Na hapo ndipo wakati alipobatizwa kazi yake ilianza. Ilianza pale pale. Kazi ya Kristo ilianza pale pale. Wakati tu alibatizwa na wakati mbingu lilifunguka na mfano sign ya dove ikaja ikapaa juu yake, na sauti ikasikika, Mungu mwenyewe akisema, ndiye mwanangu ninayempenda. Kazi ya Kristo ilianza pale. Nayo kazi ya John the Baptist ikakushia pale. Sababu lengo la yule alikuwa anayehitajika amefika, amembatiza, na John the Baptist ametayarisha watu wote Judea, Yerusalemu na kwile kwingine kote walikuja kwake na akaweza kuwabatiza. Lakini ukumbuke Biblia imetoa neno, limetuambia kwamba huyu hatabatizana na maji na ukweli. Hakuna hata mtu mmoja. Yesu Kristo alibatiza na maji. Mitume ndio walikuwa wanabatiza na si kwa muda mkubwa. Haleluya. Na walibatiza kwa sababu walikuwa chini ya sheria ile ilikuwa inafanya hiyo kazi. But kutoka wakati wa Paul mwenyewe hakubatiza kamwe na maji. Hata mitume hawakubatiza sana kutoka wakati ule Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Nyumaye ilikuwa hiyo. Lakini wakati huu wa epistles hata wao hawakubatiza sana. Hata ninaona ni kama mara pili. Alafu wakaingilia kazi ya Kristo ya ubatizo wa Roho. Sababu kazi ya maji imekwisha. Sasa ni kazi ya Kristo Yesu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Neno linaendelea kutuambia namna gani? And he was there in the wilderness 40 days. Number 12. And immediately the Spirit driven him in the wilderness. Mara yule Roho aliyekuja kama dove alimchukua, akamuinua, akampeleka katika nyika. Wale wengine wote hawakupelekwa. Hata John the Baptist mwenyewe hakupelekwa na dove katika ile nyika. Yesu alienda. Neno linasema number 13. And he was there in the wilderness 40 days, tempted of Satan, and was with the wilderness beasts, and the angels ministered unto him. Wakati Yesu Kristo alipopelekwa katika kule nyikani, mahali alikuwa anaenda kuomba, Biblia inatuambia kulikuwa na wanyama wa kila aina, beasts, and na Satan mwenyewe yule alikuwa anangoja amalize kufunga ili aweze kumjaribu. Na beasts zilikuwa zimemzunguka kule, lakini alikuwa na malaika wa kumtumikia. Bwana asifiwe. Mambo haya ni matamu sana, watu wa Mungu. Na ndio tuweze kujua na kutambua kazi ya Kristo, ni lazima tuweze kusoma from the beginning, kutoka mwanzo, ndio tuweze kujua moyo wa Mungu na mapenzi ya Mungu kuhusu kazi yake, na kuhusu mwanae Kristo Yesu, na kuhusu jambo lolote lile lilikuwa linalohitajika ndio liweze kukamilisha kazi ya Mungu, liweze kuwa kamilifu.
na ndiye watu wote waweze kuingia katika nafasi ya Mungu kupitia kazi ya Roho Mtakatifu. Number 14. Na tukitoka hapo nataka turuke tu please, unikubalishe turuke tuende mpaka 19. 19 ni mstari ninaoupenda sana. Unasema ya kwamba ati when he had gone a little further, then he saw James the son of Zebedee. Unaona mambo kama haya, wakati ule Yesu alipomaliza kazi yake na pamoja na Satan, wakati akajaribiwa na akashinda. Neno linatuambia kwamba Yesu alienda, wakati alitokea na akaanza kazi, sababu alianza immediately, alianza mara moja. Biblia inatuambia kwamba aliwachagua mitume, na wakati alipochagua mitume akaanza kutembea na wao na kuwafundisha na kuwaelekeza kulingana na vile ilivyokuwa inavyohitajika. Katika mstari wa 29 katika Roman 8, katika kitabu ya Roman 8, tuingie pamoja nawe. Kuna tumambo 1 2 3 nataka tu kukutajia ukigoja topic vile tunavyoendelea. Katika mstari wa Roman 8, katika kitabu ya Warumi 8, Roman 8 mstari wa 2, number 2, wacha tusome 8:2. Inasema, for the law of the spirit of life is Christ. Is Christ Jesus had made me free from the law of the sin and death. Kumbuka nilikwambia kabla Yesu hajakuja ulimwenguni, ulimwengu ulikuwa umejaa dhambi. Na hiyo ndio jambo moja na lengo lile lilifanya Yesu aweze kukuja katika ulimwengu. Neno linasema ya kwamba ate Kiswahili, kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru bali na sheria ya dhambi na mauti. Kazi hii ilifanywa na John the Baptist katika mto Jordan. Haikufungua watu. Watu walikuwa wanaugama dhambi zao na kubatizwa, lakini dhambi zao zinakaa tu ndani yao. Dhambi zao hasiondoki. Lakini Biblia inatuambia mstari wa 3, for what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own son in the likeness of sinful flesh, and for sin condemned in the flesh. Please, wakati Mungu alitazama sheria na kazi yote ya John the Baptist, haikuweza kumfanya mwanadamu kuwa mkamilifu, kuwa sawa. Hata ni mtu anaweza kupokea uzima wa umilele. Wakati alipotazama akaona ile sheria ya Musa na Musa mwenyewe, Adam and Eve, Abraham, hawakuweza kumfanya mwanadamu aweze kuingia katika nafasi ile Mungu alikuwa anaotaka watu waweze kuipokea. Mungu alimtuma mwanae,
Ndio neno linasema ya kwamba kwa Kiswahili, maana yale yasiyowezekana kwa sheria. Kuna mambo mengi sana haikuwezekana kwa sheria. Sheria haikuweza kumfungua mwanadamu. Watu wale wote kabla Yesu hajafika, wote walikuwa wenye dhambi, kwa sababu kile kilikuwa kinao watawalia hakikuweza kuwafungua, hakikuweza kuwafanya kuwa kamili, wakamilifu. Haikuweza kuwafanya kuwa holy, haikuwafanya kuwa perfect, haikuwafanya kuwa righteous. Mungu akatazama akaona haijawezekana. Neno linasema ya kwamba akamtuma mwanae wa pekee, akamtuma Yesu Kristo katika ulimwengu tulio ndani yake, ndio anje aweze kukamilisha mawazo yake na tumaini lake kwa mwanadamu. Kwa hivyo mambo yale yote iliyotangulia from Genesis 3, yale yote yaliyokuja mpaka kutoa wanakondoo, wanachinjwa, wanafanywa, haikumkamilisha mwanadamu. Hata kama mtu alikuwa anatoa kondoo gapi mchana, sababu ile dhambi haikuwa inaondolewa. Dhambi haikuwa inaondolewa. Haleluya. John alitangaza juu ya yule atakaye kuja kuondoa dhambi, kwa sababu yale mengine yote yalikuwa yanafanywa, dhambi ilikuwa inafunikwa. But Kristo katika kitabu ya John yani shikilia hapo kidogo, twende katika kitabu ya John, shikilia hapo, tutarudi huo mstari wa 3 katika kitabu ya John the Baptist akanena kumuhusu Christ. John 1 akanena akasema 29, John 1:29 akanena akasema, the next day John said Jesus coming unto him and said, behold the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. At siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Wakati John alipomuona Yesu, alinena akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu atakaye ichukua, atakaye iondoa. Bwana asifiwe. Aichukuae, sio mambo ya kufunika. John the Baptist na akina Moses na akina Law zilikuwa kazi yao ilikuwa kufunika, lakini huyu John the Baptist amemtambulisha atakaye ichukua. Kile kimefunikwa atakichukua, akiondoe kwa mwanadamu acho akiwa huru. Bwana asifiwe. Atakaye chukua dhambi yote ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu hakuja kufunika, hakuja kutenda kitendo. Kazi yake ili kitendo cha kufanya na kubakisha. Kazi yake alifanya kitendo moja cha kutosha. Mwanadamu yeyote aliye katika ulimwengu akafanyika kuwa haki kwa Bwana. Tukirudi katika ile Roman 8, ile Warumi 8 mstari wa hiyo 3, tutaona anasema ya kwamba maana yale asiyowezekana kwa sheria
Kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio na dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Yesu alihukumu dhambi katika mwili. Alihukumu dhambi yote ile iliyokuwa ndani yangu. Alihukumu dhambi yote ile iliyokuwa ndani yako. Yeye alichukua dhambi ile ilikuwa imekufunga. Yeye hakuifunika wala kuibebeleza. Yeye hakuinenea. Yeye aliichukua na kupeleka mahali panapo ifaa iweze kuwa. Yeah. That, number 4, that the righteousness of the law might be fulfilled in us, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili. Wale wote Yesu amechukua dhambi zao, hawafuati mambo ya mwili tena, bali wale wote dhambi iliyo ndani yao wanashughulikia mwili ndio waweze kujisafisha, kutubu, wanafanyia mwili kazi, sababu hukumu imejaa ndani yao, sababu wana uchungu, sababu wana huzuni, sababu wana uoga wa kifo. Mtu aliye na dhambi hakuna kazi ingine isipokuwa tu kujifanyia kazi, kujaribu kupigana na kifo, sababu dhambi ni kifo. Dhambi inaleta kifo, na wakati kifo kiko ndani yako, wajaribu kabisa vile utakapokiondokea. Haleluya. Unafanya kazi ngumu na nzito na kujaribu kutorokea kifo, lakini haiwezekani ukitorokee mpaka wakati ule utaingia ndani ya Kristo Yesu ndio aweze kukuokoa katika hiyo hukumu ya kifo. Hiyo inaitwa hukumu ya dhambi ndani ya moyo wako, na ndio uweze kukaa katika amani moyoni mwako, sababu Yesu ameichukua dhambi, ameichukua hukumu iliyokuwa teso katika maisha yako. Ati wakati Mungu alipotazama sheria haikuweza kuyatimiza mapenzi yake, aliyaweka kando, akamleta mwanao Kristo Yesu ili aweze kusimama katika mwana. Kesho tutaendelea na hiyo Roman 8, tuweze kuona mambo mengi inayozungumzia ile kazi Kristo Yesu aliyokuja kutufanyia sisi, ndio aweze kutufanya sisi kuwa sinless, watu wasio na dhambi. Hapo tumefika. Kesho yake hapo Roman 8 tutausoma mstari wa 5, na ndio tuone yale mengine Yesu aliyokuja kuyafanya, ndio aweze kuondoa yale yote ilizidikana kuondolewa na wale waliokuwa mbele yake. Wacheni tuombe, wakati wetu umekwisha. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuinua na tunakutukuza. Umejaa utukufu na nguvu, uwezo wako ndani yetu. Asante ni kwa sababu sisi tu ndani yako, ndani ya mzabibu, na wewe ndani yetu Mfalme. Ni kwa sababu ulitufanya kuwa nyumba yako ya kuishi.
ulitufanya kuwa tempo, mahali pako pa kutawala, pa kuishi, pa kupumzika. Ndio sisi watu wako tuweze kufanya kazi yako kulingana na vile wewe unavyopenda. Twakuinua na twakutukuza ni kwa sababu wewe ni Mungu asiye na kuchagua mtu yeyote. Ulimtoa mwanao Kristo Yesu aje ulimwenguni atufie sisi wote, atufungue sisi wote, atuondolee lawama yoyote ile tulikuwa tunastakiwa. Pokea sifa Baba wetu na Mungu wetu kwa utukufu wako na kwa neema yako. Asanti ni kwa sababu ya wote wale tulio pamoja na wale watakaoingia baadaye. Tutaweza Bwana Jehova Jire kuyatambua kazi yako Kristo Yesu na mpango wote ule Bwana alikuwa nayo tangu mwanzo katika maisha yetu. Tunakushukuru Bwana na tunakuinua wewe Mungu wa utukufu, na ni katika uwezo wote na mamlaka yote twakupenda Mungu wetu kama vile wewe ulitangulia kutupenda, na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba sisi wote na tunaamini. Amen.